imejengwa na mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Na tungetaka kumwambia huyu Matiang'i awache kiburi. Asijaribu kufikiria atatumia polisi vibaya. Polisi wetu they are professional, they know their job. Na hakuna mtu naweza lazimisha sisi kupigia na ila kura. Na tungetaka kusema, we like to tell our police officers, like all other Kenyans, hii serikali inakuja ya UDA, mpango wa bottom up utasaidia nyinyi police officers, kwa sababu mambo yenu itaangaliwa kutoka chini, pale constable, pale corporal, sergeant, sergeant major, inspector, chief inspector, kwenda juu. Serikali ya UDA is aware ya kwamba police officers wetu wameumia mambo ya masomo. Wanataka shule za boarding wapeleke watoto wao, ndio wakienda transfer, the education of their children is not interrupted. Na kwa sababu tuko na shule mbili peke yake katika police force, hapa Gilgil Academy na pale Embakasi, a future UDA government iweke shule ya boarding ya police officers in every region, ndio hao police officers wa kiwango ya chini ya constable, ya corporal, wapate pahali ya kupeleka watoto wao. Pia police officers tumepata malalamishi yenu. Hii polisi, hii uniform ya blue mnalazimishwa na Matiang'i bila public participation. Na mnatuambia mnitaki. Serikali mpya ya UDA itaondolea nyinyi uniform ya Matiang'i, mkae kama zamani vile mlikuwa mnafurahia. Pia tunajua officers wale wako graduate ambao wamesoma hivi majuzi wameondolewa pesa yao. That is wrong because that is demoralizing officers who have gone to school. The UDA government will sit down kuangalia welfare ya officers. Na vile tunafurahia, the military imeangaliwa vizuri kwa sababu inafanya kazi ya kujitolea. Wamewekewa hata ile facility ya kununua vitu bila kodi. Tungetaka pia police officers wanafanya kazi mzuri, serikali ya UDA iwatengenezee kantini yao ya kununua mabati, kununua simiti bila kulipa kodi, kwa sababu pia polisi wanafanya kazi nzuri. Tuwezi pangwa. Mnaweza pangwa? Matiang'i anaweza panga nini? Watu ya bahati mnaambia Matiang'i nini? Mnaambia Matiang'i nini? Asanteni sana.